Marekani imetangaza seti mpya ya ushuru wa forodha kwa lengo la kurekebisha biashara ya kimataifa, hatua ambayo imeibua hisia kali kutoka kwa wadau wakuu wa uchumi. Rais Donald Trump alitangaza hatua hiyo Jumanne, akisisitiza kuwa linalenga kulinda viwanda vya Marekani na kuhakikisha ushindani wa haki. Hata hivyo, jambo moja lililovutia wengi ni kwamba Urusi haijaorodheshwa miongoni mwa nchi zilizoathiriwa na ushuru huo. Chini ya kanuni mpya, ushuru wa 10% utawekwa kwa bidhaa zote zinazoingizwa Marekani, huku baadhi ya nchi zikikabiliwa na viwango vya juu zaidi. Kwa mfano, China sasa itatozwa ushuru wa 34% ambao unapanda hadi 54% pamoja na ushuru wa awali. Umoja wa Ulaya utawekewa ushuru wa 20%, huku Japan na Taiwan zikipanda viwango vya 24% na 32% mtawaliwa. Licha ya mabadiliko haya makubwa, Urusi imeachwa bila kuathirika, jambo ambalo limezua maswali miongoni mwa wachambuzi wa biashara na wachunguzi wa siasa. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, Rais Trump alitetea sera hiyo, akidai kuwa Marekani imekuwa katika hali ya kuzorota kwa miaka mingi kutokana na mbinu zisizo za haki za kibiashara. Na nukuu, kwa muda mrefu mataifa mengine yamefaidika kwa kupata fursa za wazi katika masoko yetu huku yakiweka vikwazo dhidi ya bidhaa za Marekani. Hii ni kuhusu kurejesha usawa na kuhakikisha kuwa biashara na wafanyakazi wetu wanapata haki wanayostahili, alisema Donald Trump. Kutengwa kwa Urusi kwenye orodha ya ushuru huo kumezua mshangao, huku baadhi wakijiuliza iwapo sababu za kisiasa zilihusika. Kremlin imejibu habari hizo, ambapo msemaji Dmitry Peskov alisema kuwa Urusi inapendelea kutojihusisha na mizozo ya kibiashara kati ya Marekani na waathirika wake wa kiuchumi. Tayari kuna mvutano mingi katika biashara ya kimataifa, hatuna nia ya kujiingiza katika hili, alisema Peskov. Si ajabu kwamba tangazo hili limezua hisia kali duniani kote. China imelaani ushuru huo, ikionya kuwa inaweza kulipiza kisasi, huku maafisa wa Umoja wa Ulaya wakieleza wasiwasi wao kuhusu athari zinazoweza kutokea kwa biashara ya kimataifa. Wataalamu wengi pia wanatahadharisha kuwa ushuru huu mpya unaweza kusababisha kupanda kwa bei za bidhaa kwa watumiaji wa Marekani, matatizo katika minyororo ya usambazaji na hali zaidi kutokuwa na uhakika kiuchumi. Sekta ya magari inaweza kuathirika zaidi, kwani sera hiyo inajumuisha ushuru maalum 25% kwa magari yote yanayoingizwa Marekani, hatua inayotarajiwa kuanza kutekelezwa mwishoni mwa wiki hii. Masoko ya kifedha pia yameonyesha hali ya wasiwasi, huku wawekezaji wakifuatilia kwa makini jinsi mataifa yaliyoathiriwa yatakavyojibu. Kadri muda wa utekelezaji wa ushuru huo unavyokaribia, kuna matarajio makubwa kuhusu hatua zitakazofuata. Wanadiplomasia na wawakilishi wa biashara kutoka mataifa mbalimbali sasa wanatafuta njia ya kupunguza mvutano wa kuzuia mgogoro mkubwa wa kibiashara. Wiki zijazo zitakuwa za muhimu katika kuamua iwapo mazungumzo yanaweza kusaidia kupunguza mvutano huo au iwapo uchumi wa dunia unakabiliwa na hali ngumu zaidi. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Joseph Mwanaisangura.